zinudu mwesa nukaya mjanyuma za house kwa leo nutarehe 20 mweja mwezi wa September. Wajuha baada ndoro hujumani hauzuri sawo mji wanyuma za haka mili. Waonese utukivu hao holiho de filmu ya fanyiwa haudea ya mtume wa hatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awangera nziyo onuma baba ujata mashababi yono inaijana. Baadi ya adu. Awangera duwona ukayarwaze. Rusha wabi kamil. Govanu haufanya madamano yanu ilo onese utukivu hao holiho de filmu ya fanyiwa haudea ya mtume wa hatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.